wa malukuluku. Umetoka waxi nini? Umerudi? Hata ujaka. Haujaka. Jana naenda waxi. Jana una kazi. Wewe acha ujinga. Sija kuuliza. Wani wani yae? Romance isoma. Hata kama ni gazeti, wewe soma tu. Masomo, takuokolea mahali. Wewe ndio kile unastaki. Si unajua siku hizi tunatafuta pesa. Lazima uwe kutafuta degree. Hata kama ni ile certificate ya crusent. Ama hata ile ya welding, utaitwa engineer. Nimetoka interview fulani hapo ya kampuni manzi. Umepata ka wax? Sija manage. Nataka programa. Rosi nimekuambia. Sawa na nimepata wax. Haumisha hapa kunicheke eti kuna kitu tunafanya. Shauri yako. Sawa bro. Si unajua mimi nule MC mfiti imta. Hakuna MC unifika. Wewe ni nini shida yako? Kuna shereheni nitafuta chance ya kuwapangia program. Unakuanga mjinga nini? Si unyamaze. Wallahi hata ngombe kwangi na ujinga hivyo. Acha wivu. Nimepata wax. Kona wewe kujua sana kazi yangu. Kazi ya kwa MC. Changa. Achana na huyo na huyo jamaa. Wamesema aje? Hawezani. Ah. Wewe bro, tusibishane tafadhali, tusibishane. Ndio maana siku hizi unaparara rani unakaa si aliomena. Achujinga hapa na historia ikuhusu. Just you know it. Niambia hiyo story ya kampuni. Anyway, then, as I was telling you, I was saying, wanataka programa. Mse ameivia Python fiti. Aye. But sami sikuwa nimeivia, so hapo ndo. Amjui Python. Na mlienda shule kupanya. Antika ni kathari. Nyoka haisomangwi. Nyoka haisomangwi. Kwa nini wa Chinese? Ni mtu wangi Python. Hey! Tome ni kumbusha kitu. Jamii na kuanga cheese nini? Bwana. Sufikirianga at least before uonge. Usiwaste akili na waste mdomo zote pamoja. At least waste moja tutakuelewa. Anyway. Tasani kupa story. Juzi nikuwa harodi show na mbuzi zangu. Si usikize. Nikuwa harodi show na mbuzi zangu. Alishondu pole pole. Pro, si nilishanga. Sema kushanga. Kushanga. Niliona Python. Tuliona Python? Ina meza mbuzi mzima. Bro, tuongelele Python nyoka zi. Python ni programming language. Aweni, ndakuelewa tu juu. Dan, umesema aje? Just assume jamaa anaongea ni kama ana sense. Zimekwambia fikiria before uzungumze. Kwa nini kiherehere ya mdomo ni ya nini? Niyo kiherehere huku unapeleka kwa masomo upate chenye ulikuwa unatafuta. Ah. Bro, atungi story ya nyoka hapa. Kama wewe programming achana nayo. Sikuwe mjinga na ndio kupewa wadi nyingine ya kuwa the best stupid. Ah, baisikiza. Usikuwe na kichwa na bando akili nikaa ya mchwa. Hai, kwani ufikiri? Hiyo Python ilimeza mbuzi mzima. Hai. Wewe. Bana, endea figa yako. You just wasted your school time. Akili yako tu ilikuanga ya kushika namba za funky. Wako unashika kitu kingine. Akila mwenye wana magini mte kushika na masa funky. Anyway, huwa tunakuelewa. Maisha yako tu ni high high. Unasikia po programming, unafikiria ni kuenda sherehe. Sherehe tu.
Enyewe saisi hakuna maziwa. Mta imekauka mbaya. Iko na ngori. Situsumbue ba. Niko baya.